mafuta ingine. Kwa hivyo tumenunua 80 liters of mafuta. Itawasaidia. Yeah, yeah. Maragwe hiyo. Maragwe hiyo. Bado 10 kgs ya maragwe. Tunaenda kuchukua bado. Yeah, maragwe ingine hiyo. Hii ni sukari. This is sugar. 50 kgs of sugar. Sukari pia. Oh, two. Okay, sawa. Oh, 100. 100 kgs of sugar. Eh, tunaenda pale tupige picha. Si, atapiga picha na hiyo. Akiona, akipiga na vitu. Hiyo soda tungalunua na mkate. Unapenda? Yeah, we can do the bread also. Bread. Tumeenda kuchukua hapo kwa dipo. Mkate kuna duka hapa karibu? Yeah, mkate tu abaye bread. These kids are deaf, eh? They are deaf. They can't hear. Yeah. Okay. So wow. This is their kitchen, you guys. Kitchen Yaondoi. And these are the goods that we bought with the money that we raised yesterday. Okay. Sukari, mafuta. Yeah. Kuna maziwa wako nayo hapo. Hii ni maragwe. It's not much, but it's our saying. Yeah, yeah. 25 kgs. Is this mekuja? Nne. 25, that's 50. Plus, hizi mbili, 100 kgs. Alafu kuna sukari, 100 kgs hapa. Hizi gunia mbili. Yeah. Na kuna marage hizi hapa. 90 kgs, bado 10 anaenda kuleta. Okay? Bado nini? Bado 10 kgs ya maragwe. Hizi kieza kufit kwa tuktu. Italetua. Analeta. Si ashajua ni wapi. Okay. Ataleta. So, this lady will confirm with us. Okay. You guys, while on a screenshot, kindly do this because we want to accountability for everything. But waku record. Children, nyako watu wanasema tuwabaye soda na biscuits. Soda hapana mkate. Mkate. Mkate ni kera. Nafikiri wako lunch. Sadiq, huh? See, if you want a screen record, you've got Kifani. Let's go on a screen record. Sadiq, when do you need to clear 10 cages? In case sisi tukiwa tumetoka. Leta kama bado tuko hapa. Sawa, alafu tutamalizana na wewe kirudi. Sawa. Tunakungoja.